Juzi tu bidashost Zuchu alikuja na kutuambia kwamba yuko single, kwa maana hana mahusiano na mtu yoyote yule, kwa sababu watu wengi walikuwa wakijua kwamba yuko na mahusiano na Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB. Lakini pia Diamond Platnumz naye alifuatia ndani ya Insta story yake, alisema kwamba kwa muda huu yeye na Zuchu ni mtu na dada yake na hakuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea, na sivyo ambavyo watu wanafikiria kwamba yeye na Zuchu ni mtu na mtu wake. So mda mchache tuliopita Diamond Platnumz ndani ya Insta story yake ameshare short clip na kuonyesha kuwa yupo katika duka la Ice Jewel huko London, na ni duka ambalo linajihusisha na uzaji wa aina zote za vito vya kifahari ikiwemo cheni, pete za gold, silver, diamond and the stuff like that. So amenunua bana cheni kwa ajili ya Zuchu, lady from WCB label, na sio kwamba just imenunuliwa tu, ni special kwa ajili yake cause ina icon ya Zuchu mbele. You see? Mdondosha comment yako, unahisi huu ni upendo wa aina gani? Wa kaka na dada, mtu na bosi wake, au tulipigwa tu? It's Solana na Jayara with my unique voice on MiniTalkTz.